Hello and welcome to number 1 channel. My name is Davy Chams, coming live from BS Image Studios, and this is Sema na Davy Chams. Today I'm joined by a guest who was once forced into initiation by the mother-in-law, but she didn't give in. So that's her story today. Let me first introduce herself, then from there we proceed. Mami, okay. Introduce kwa viewers. Okay. Yeah. My name is called Cute Adisa. I was born 1982, a place called Kapchemgumu Village, Vihiga District. Okay. Yeah. So kuna unajua kila mtu anakuanga na reason kwa nini anafaa kushare story yake. Yeah. Ukiona reason ya kushare story yako ni nini? Reason ya kushare story yangu sana ni vile maisha imenipeleka hadi ikafika mahali nikasema Mungu anaona sasa lazima tu ni share story yangu na watu at least nipate msaada wangu itatoka wapi. Okay. Yeah. Sawa. So take us through your story. Story yangu ni nilipozaliwa maisha hayakuwa mazuri vile na mama na baba. Mama na baba kila siku walikuwa wanagombana, vita kwa nyumba. Wakati nilipofika class 5 tulikuwa tumezaliwa watoto wa 6. Wakati nilipofika class 5 mateso ilizidi sana. Baba akaoa bibi mwingine, juu mama hakuwa na kazi. Baba kaamua aoe mwalimu kama yeye. Babangu alikuwa mwalimu, yeye ako hai, mama alishakufa. Mateso ikakuwa mingi, mama anakimbia anaenda kwao, sisi tunabaki hapo na nyanya wa kuzaa baba. Baada anatutesa, mkikula mnaenda kukulia kwa mang'ombe, zizini la ng'ombe huko na watoto wetu wote. Sasa maisha ikakuwa ngumu, nikang'ang'ana nikamaliza class 8. Class 8 nilikuwa na 495 marks out of 700. Niliitwa Kenya High, Kaimos Girls na Bunyore Girls. Mama aling'ang'ana akanipeleka Kaimos Girls form 1 na form 2. Kufika form 2 ugonjwa ikamzidia na sasa nilikuwa nafukuzwa school fees. Mimi ndio sasa nikienda hapo mimi ndio nilikuwa mchevuchevu kwa watoto wetu wote. Sasa ilikuwa inabidi tukitaka kulala njaa mimi naenda nadanganya nyanya na mdanganya ng'ombe na jinyonga huko chini. Naingia kwa gala lake, naiba mahindi, naiba kwa mboga zake, napelekea watoto wetu na mama tunakula. Huku baba ameshapotelea huko kwa yule bibi mwingine wa pili. Inafika mahali nasema hapana, mamangu haizi kuteseka na baba ako hai. Natembea mguu mpaka penye baba hako, it was almost 15 kilometers. Nilikuwa naenda na mguu, natoka asubuhi nafika saa 8. Nikishafika huko najificha kwa gate na time kama wameingia. Wakishaingia na wafuata polepole, naenda naingia kwa nyumba yao, naiba chakula, naanza mwendo. Narudi kwetu, natembea usiku yote nikitembea tu. Naletea watoto wetu na mama yetu, napata wamekaa tu. Sometimes tunaweza lala hata siku 3 bila kuona chakula. Ni maji tu. Usiku naenda na waibia miwa karibu na jirani. Wanakuja tunakula hiyo miwa na watoto wetu, tunalala na mama. Sasa mama ugonjwa ikamzidia, ikafika mahali akakufa. Niliacha shule nikiwa form 2. Wakati niliacha shule nikiwa form 2, I was almost 15 years. 16-15 hapo. Ilibidi nioleke ili nisaidie watoto wetu. Wakati baba alisikia mama amekufa, akakuja, akazika mama. Kuzika mama, Mungu ni wa maajabu. Anazika mama na yule pia naye akafanya nini, akakufa. Sasa akazika the co-wife ya mamangu. Akakufa. Kukufa ikabidi baba rudi kwa boma yetu sasa. Kule walikuwa wamepangisha penye walikuwa wanafunza shule. Kurudi kwa kwetu akaanza kukaa. Mimi nimeoleka tayari, nishaoleka. Sasa mimi niko kwa ndoa, but watoto wetu walikuwa wanakuja. Nilikuwa sasa nakaa karibu na nyumbani kwetu. Nilikuwa nakaa Kisumu na nyumbani ni Jebroko. Sasa nilikuwa napiga simu naambia mtoto mkubwa kuja uchukue chakula muende mkule. Haya, dadangu akamaliza class form 4, mwenye ananifuata anaitwa Rail kumaliza form 4. Nikasema heri wewe usome lakini mimi nisisome. Nikaongea na my husband na hicho ndio kilikuwa chanzo cha mama mkwe kunitesa. My husband akamwambia Rail, umepata nini? Rail akamwambia nimepata C+. Akampeleka Rift Valley Institute College. So far sasa hivi yenye tunaongea Rail saa hii anafanya na IEBC Kakamega. So Rail alinipromise kitu kimoja. Aliniambia mtoto wetu,
vile umestruggle nimeshamaliza kusoma. Mimi nitakuchukulia mtoto na nitamsomesha. Rail amesomesha mtoto wangu Barbara. Sijui Barbara anavaa nini, anakula nini, anasoma aje. Hapo mbele ya Mungu naweza kuwa nadanganya. Rail ndio anamshughulikia kwa vile nilimfanyia. Nilikuwa nachukua pesa cha nguvu, mwanaume ananipiga lakini mtoto wetu afanye nini? Asome. Nikangangana mpaka akagraduate. Sasa hii anafanya na IEBC, but siwezi nikamsumbua juu pia yeye ako na mahitaji zake, ako na watoto wake wawili na huyu wangu. Sasa huyu wangu amemsomesha so far, kamemaliza form 4, kamekuwa na B+. Mwenye anamfuata huyu ndio yeye amemaliza class 8, lakini hakuperform vizuri juu alikuwa anafukuzwa. Mimi nikigonjeka nikiwa kwa kitanda, yeye ndiye atasombea watu maji, aamishe watu from place to place. Akipata hizo pesa ndio tukule. Mtoto anaweza maliza hata 1 wiki bila kwenda shule. Akienda shule hivyo tu mpaka kamemaliza class 8. Class 8 kumaliza, school arrears niko nazo huko mingi. Niko na almost 18,000 of which mwalimu kwa amesema sitakupatia nini mpaka umalize school fees ndio nikupatie living certificate. Jana nimeenda nikamlidia, amenipa tu photocopy ili mtoto aingie secondary. Hizi makaratasi zenye unaziona hapa ni vitu za mtoto wangu, school structure fees, na sina namna. Nimetembea kwa chief kila mahali, hakuna. Tukitoka kwa hiyo story ya sasa, tuende mahali penye nilikuwa nimeoleka, na hapo ndio chanzo changu cha mauti ilitokea. Siwezi blame my background family. Despite that niliteseka huko, lakini saa hii venye nateseka hivi, I blame my mother-in-law na father-in-law because waliniambia na mdomo yao, and I swear from the bottom of my heart, mama mkwe aliniambia usipokubali hizi uchawi yetu, hakuna mahali utaprosper till death, whether you like it or not. Na nikazidi tu kuomba Mungu, kwa hiyo boma nilikuwa nimefungwa. Hata ukitoka uoni gate inafunika kabisa. Una rotate tu na watoto. Nilianza kutoka kwa hiyo boma, nilioleka 2000. First born 2002, second born 2007. But kufika 2003 wakati nilizaa sasa huyu mtoto, mama mkwe alitaka uwe wananyoa nywele kipara, alafu wanachukua nywele yako wanaeka kwa samadi. Wakishaweka kwa samadi hivi, anazunguka nao kwa nyumba yake, kumbe kuna hiyo shimo ya hizo mizinga ubwe zao, anaeka hapo, of which hata huyu mwanaume akunyonge akuteremshe chini, hakuna penye utaenda. Ukienda kwenu unabakingi jivu mpaka siku yenye utarudi huko ndio ukue wapi normal. Unaona? Mimi nilikataa kwa sababu mamangu alikuwa akinikujia kwa ndoto na kiboko. Ukikubali na mimi heri nikufe na wewe, uache Barbara. Kangangana nikazaa tena second. Okay, mazinga ombwe inamaanisha mazinga ombwe. Mama mkwe alikuwa amefunga manyoka na nyuki, mzinga ya nyuki. Hii nyoka, huyu mama alikuwa kwa kijiji, akiona mtoto wa mtu ameendelea na kwake hakujaendelea, anafinya huyo mtoto. Sasa mtoto maybe anaenda anatafuta tuseme vitabu, anaenda anaeka kwa hiyo nyoka inalalia. Na hii mzinga kama hakutaki mazuri, hana kutumia kwa boma yako. Sasa hizo vitu zinakuzingira, unashindwa na hii nyuki zimetoka wapi? Zinafanya tukumbe zinafanya maneno yao. You will never succeed in life. Na hiyo ndio kazi yenye nilisema siwezi, na hiyo ndio nilisema let me divorce, sitakufa, nitaishi hadi kifo yenye Mungu atanichukua. Sasa alikulazimisha alinilazimisha kufanya nini sasa? Alinilazimisha sasa, kwa vile kijana bwana yangu ndio kijana wake wa roho. Unajua sisi wazazi unazaa, but kuna mtoto mmoja unapenda kwa wote. Sasa huyu wangu ndio roho ya mama mzazi. Sasa mama mzazi alitaka hizo vitu sasa atrain mimi. In any case sasa yeye akikufa, mimi nichukue hiyo the generation. Then from mimi pia mimi niko na watoto. Tena nitatafuta mtoto mmoja, for example mimi kwa watoto wangu 3, huyu mwenye anaitwa Ferdinand ndio roho yangu, yani my heart kabisa, but napenda watoto wote. Sasa wakati pia mimi nitafanya hivyo, bibi ya Ferdinand that generation tena nimfunze. Na sasa ikifikaje ukajua huyu mtu ananilazimisha? Kuna mahali ilifika nilijua ananilazimisha kwa sababu what?
nilikuwa napigana na hizo vitu zake, huku napigana na kanisa. Mimi nilikuwa nimeokoka kabisa. Huku napigana nazo kivipi? Sasa nikienda for example kanisani ama nimeenda morning devotion, baada ya hiyo nikikuja kwa nyumba unapatana tu na vitu, unaweza pata panya inataka kuuma, pusi, hata pusi mpaka inakuuma. Sasa ndio pastor akaniambia that boma lazima tufanye maneno. Na hiyo boma hakuna mtu mwenye anaingia, hata pastor hakuna. Sasa ikakuwa ngumu, huku nangangana na mother in law na boma, huku nangangana na pastor. Sasa imekuwa ngumu kabisa, hakuna penye ninge escape. Kuna kitu hapa nataka audience understand. Yes. Alikuwa anataka kuinitiate. Yeah, alikuwa anataka let's say something to do with the sacrifice. Sasa ilifika mahali mlimeka agreement kwamba unafanya hiki kitu, ama ulijuaje anataka kuinitiate? Nilijua kwa sababu alikuwa kila mara akikuja kwangu asubuhi, the first thing umeaccept ni kunyoa nywele, then from there kuna oath ukubali. So unaona ni kitu alikuwa ananilazimisha. Sasa alikuwa anakuambia yeah. Kuna process, oath. We have a process. Okay. Si bure. Alafu chenye ilifika mahali sasa tukawachana na yeye. Mimi upenda acting, mimi upenda ucheshi, mimi si mdomo mtu wa kunyamaza. Na hizo vitu wakati sasa alikuwa ananielezea, inakuanga haifai ukue muongeleshi sana, talkative sana, haitakikani ukue closed na watu, wewe ni kujifungia tu kwa boma. Ukitoka unaenda shughuli zako unarudi, na mimi singeweza. Singeweza. So that is why ilifikanga mahali anaambia bwanangu, nimesema uende kumchapa. Bwana anatoka tu from nowhere. Mama amesema nikuchape. Na sasa hiyo uko na operation, mangumi, mateke kwa tumbo, nini. Majirani hakuna venye wataingililia juu hiyo boma imeshasarendiwa. Wewe jirani hata usikie nduru, unafika pale kwa gate unarudi. Okay. Na hizi vitu zake hizo unasema nyoka ushaiziona hivi live ukasema? Yes. Yes, nishaziona. Nyuki ilikuwa nyuma ya nyumba yangu kwa mti kubwa ya avocado. Hizo nyuki zimeikwa hapo. Na hii nyoka iko kwa mandizi. Pale boma ndizi ndio nyoka ziko. Na ni sofa mimi nilishaona tu nyoka 3 peke yake. Kando na hizo sijui, although majirani walikuwa nasema akona nyoka 7, but mimi sikuona nyoka 7. Ni 3 tu ndio nilikuwa naona, na zilikuwa zinanikujia. Nyoka inakukujia, inafanya hivi vizuri kabisa. Ni kama inakuchekea mpaka unabaki uko stranded hivi kuiona. Okay. Na inarudi. Sawa. Then from there sasa after kukataa nini ilifanyika? After kukataa ndio sasa nitoke. Nilikataa kabisa. Akajua mimi ni mwerevu kabisa. So what my mother-in-law did, sijui alienda wapi. Kurudi, bwana alitoka Eldoret, akakuja saa 4, alitoka kwa mother-in-law saa 7 za usiku. Na akakuja akasema, mama amesema nikuchape. Nikamwambia of which reason? Kitambo niseme ameshani gonga hapa hivi ngumi. Na mimi naye nikampindukia na nikamshika kale kazuri kabisa. Nikamuingiza chini ya kitanda na nikachukua hii mbao ya kutengeneza chapati. Nikamgonga, akapiga nduru. The same mother-in-law. Kumbe tukipigana alikuwa nyuma ya dirisha yangu ya bedroom. Anasikia. Wakati alisikia mtoto wake ndio sasa ako chini, mimi niko juu na mgonga, ilibidi aingie, na ni tabu, but ilibidi aingie paka bedroom akuja saidia mtoto wake. Baada ya kumsaidia mtoto wake, asubuhi akasema hii maneno isiende mbali, tusameane. Kumbe haikuwa kusameana. Mchana nimeshinda vizuri. Nilikuwa na ng'ombe 4. Nimetoa ng'ombe huko chemichemi na zileta kwa boma kuifunga. Sasa akatime kama nimeinama. Akaenda akachukua ile gunia za Mumia Sugar Company, zile mzito kabisa. Akakuja nyuma yangu na akaniingiza ndani. Juu nimemshinda na nguvu. Kuniingiza ndani akawa na sukuma, akaniteremsha paka huko kwa mtaro, anitushe kwa maji yenye inateremka. Kumbe mtoto wangu alikuwa ameona. Mtoto wangu akakimbia jikoni mbio, akachukua kisu, akakuja akanikata. Kama yeye ameshaniweka, na akaruka ng'ambo ile nyingine akaenda. Sasa mtoto akakata hiyo gunia, nikatoka, nilikuwa nimekunywa maji. Sasa hapo ndo niliamua nikasema wacha ikae. Ukatoka huko. Nikaenda kwa chief, sikuwa na fare. Chief ndio alinipatia fare.
ya kutoka Busia mpaka kwetu. Kwetu ni Gambogi hapo kwa baba. Kufika kwa baba, baba ameshaoa bibi mwingine. Mateso ni yale yale. Nikaamua hapana. Nikaenda Kisumu. Kutoka kwetu mpaka Kisumu you can just walk. Nikaenda Kisumu. Kufika Kisumu, niko tu na watoto wangu siwawachi. Kufika Kisumu kwa kina mama yangu, anko akaniambia wakati nilizika dada yangu, my twin brother ya mamangu kabisa. Wakati nilizika sister yangu sina uko na nyinyi. Geti ndio ile, pitia tu hapo kienda. Nilikuwa na watoto wawili na mimba miezi 2. Wewe ni babako sasa? Huyo ni anko. Baba mimi nilimchukianga tu. Hapo hata saa hii atuongelesha nangi ni miaka zimepita miaka karibu 30. Hako tu bati venye alitesa mamangu paka mamanga akaniacha na hii mateso. Sitakangi kumuona. Nikaenda kwa anko, anko akanifukuza. Kufika stage nikapata tulikuwa na daktari alikuwa anaitwa Dr. Lavenda anafanya hapa Kenya. Alikuwa anafanya Kenyatta na watu wa Kemri. Yeye ndio akaniuliza mbona mwanadada unateseka? Nikamwambia wewe umejuaje? Akaniambia from the look unaona unateseka. Huyo ndiye alinipatia 2000. Nakumbuka vizuri kabisa. Wakati alinipa 2000 akaniambia itakusaidia kutafuta nyumba nini nikatafuta nyumba ya 4000. Imeangalia tu hivi yenye upepo ikikuja mnaanguka tu. Na hapo ndo nilianzia maisha. Shilingi 600 nikaenda nikanunua boda ya baiskeli. Nilikuwa nasimamanga Rasha, Kondele, Manyata. Unasikia tu Nyamaloro juu nikisomba watu. Dr. Lavenda hakuchoka, akakuja, akanivisit na watoto akaniambia, nataka nibebe hii familia yako, twende mimi naishi Ololua Ngong. Mungu akikujalia utapata huko kazi. Alinibeba na watoto wangu. Paka hata aka kadogo ni tena under cesarean. Nimefanywa cesarean but after 1 month niko kwa barabara kama kawa kubeba watu. Akanileta Nairobi na familia. Watoto ni wangapi? 3. Kufika Nairobi unaona venye tena shetani anafanyanga. Si kumaliza na Dr. Lavenda mwezi akapata accident Mombasa Road akakufa. Ukumbuke yeye alinitoa Kisumu akanileta kwa familia yake. So this family what they did wakaniambia sasa hakuna venye tunaweza accommodate mwenye ilifaa kushughulikie akutafutie kazi hata kama ni cleaning huko Kenyatta alishaenda. Sisi tutakupatia 20,000. Kebeanga kwa njia ukitafuta maisha na watoto. Si kuchukua muda. Dadangu akachukua mtoto mkubwa Barbara. Akaniambia Barbara kalikuwa sasa class 5. Akaniambia utateseka na mtoto nipatie mtoto hata kama bado sija qualify kimaisha but nipe mtoto. Alimchukua akiwa class 5 sasa ndio kamemaliza form 4. Nikabaki na hao wawili. Hao wawili hiyo 20,000 nikakuja mahali panaitwa Jam Park. Hii reli yenye ilikuwa imebomolewa hii. Hapo ndio nilianzia maisha nyumba ya 2000. Nikaingia balance nikasema heri ningangane kutafuta tu kufulia watu nini lakini watoto mtoto asome haka kingine kalikuwa bado. Nikamuingiza hapo reli shule mpaka sasa hivi amemalizia Bella. Hivyo sasa nikajuana na watu mimi hujua kushuka but shida hii ugonjwa yangu haistahili nisimame sana for so long. Nikisimama 20 minutes huwa na collapse naanguka but nang'ang'ananga tu. Maisha imekuwa hivyo nimeng'ang'ana reli imebomolewa sasa naishi Dagoretti Corner na watoto wangu despite that maisha ni magumu but mtu unang'ang'ana vile Mungu alikuumba na akili yako kabisa. So the main important thing yenye ilifanya mpaka nikasema wacha nikuwe on air. Watu wanisaidie jamani mtoto asome. Hii ugonjwa, hii pressure na hii ya nini ya cesarean imeniweka chini. Siwezi nikafanya kazi ngumu. Juu nikifanya kazi ngumu lazima nilale chini nianguke. So nilikuwa naomba tu msaada ya school fees na kama mtu anaweza nionea tu huruma aniweke tu biashara nifanye. Umesema ulikuwa na acting nini? Acting wakati nilikuwa primary nilianza kuact nikiwa class 2 poems. Hizi riddles nilikuwa na act nikafika class 8 I was acting. I was a good actor but my talent ilivanish tu hivyo. Hata form 2 nisha act kitabu ya Lanina Kilio cha Haki, Aminata na ingine ilikuwa inaitwaje ya Thiongo hii nisha act kitabu 4 na nikapata certificate. So far hiyo certificate iko Kisumu kwa anko yangu.
of which wakati sasa nilifika form 2 si talent ikadidimia tu. Na maisha ikakuwa tu hivyo, but I was kwa akili yangu nilikuwa nasema nikifika form 4 I want to be a doctor and an actress, but is vanish. Usijale talent kwa iwezi vanish. Hiyo talent nilikuwa nayo kabisa. Hiyo ni talent na Mungu alikuzalia, alikuumba nayo in a way that so unaona ulianza kwa kitu kiwa tender age class 2. Yes, so hiyo ni talent haijamanishi. Still ukipata chance you can still enter the stage perform. So umesema unataka watu wakusaidia aje? Nataka tu watu wanisaidie upande wa school fees na business. Hiyo ndio I can manage, or even work, I can work. Kazi ikipatikana mimi nitafanya. Umesema uko na condition ya kidonda ya CS. So utamanage ku work bila na hiyo nini? Nita work by God's grace. I'll work because what I'm going through my brother, you can't imagine, you can even cry. I can feel you na kuelewa. You can imagine juu hata sasa penye tunaishi hiyo nyumba sijalipa sofa miezi 4. Na hiyo nyumba ina leak everywhere. Wakati mvua inanyesha tunaendanga kujikunja kwa kona kwa mlango, tunaika mabesen kila mahali, jikoni, wapi, kwa kitanda tunaika mabesen. So unaona that life. Naiona kabisa. It is a very bad life, but I thank God atupe tu hai watoto wangu tu wasome wasiaia Greeka vile najua viewers wanaochi history and audience wanaona across all over wanaona, so waka kuna mmoja atajitokeza sema maybe kama through your case ama your story na mambo unapitia yote. So tunakushukuru tu kuja kwa studio zetu. Na I hope watu watakuona, they will see you through your story. Na ungetaka kufikia aje? Kwa mfano mtu akitaka kufikia mtu akitaka kulipitia namba iko na namba yangu iko free. Una feel free kupeana? Na feel free kupeana. Sasa na feel kabisa. So peana kwa kamera hapo namba yako. So namba yangu ni 0706165553. Narudia tena. 0706165553. Okay, thank you so much. Okay, thank you so much viewers for watching this show. You have heard her story. She's going through a lot and she's seeking for help. In case you are in a position, please reach her. The contacts she's just mentioned here, we shall also put them here on the screen. Thank you so much for watching this, and see you in the next video. I've been your host, Davy Chams.